Katika kipindi cha leo, ningependa kuwafahamisha kuhusiana na swala linalojiri kwenye ulimwengu wa akili bandia, yani artificial intelligence, na hasa ningependa kuzungumzia mfumo mpya wa kipekee unaoitwa Gemini AI. Kampuni ya Google imekuwa ikivunja mipaka ya teknolojia mara sio moja, kutoka kwenye injini ya utafutaji inayojulikana kama Google hadi kwenye magari yanayojiendesha bila madereva, yani autonomous cars kwa Kiingereza. Zaidi ya hayo, Google imeweza kujitosa katika ulingo wa akili bandia, na hivi majuzi kampuni hii imevumbua Gemini AI ambayo inakisiwa ni akili bandia iliyoendelea zaidi kuliko GPT-4. Habari ya uvumbuzi wa Gemini AI imepokewa kwa hisia mseto, kwani teknolojia hii mpya imeweza kuonyesha uwezo mkubwa wa AI kuiga tabia za kibinadamu na kuweza kuelewa mifumo zote za habari ambazo wanadamu hutumia. Dennis Hassabis, ambaye ni mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi mwenza wa Google DeepMind, anadai kuwa Gemini AI inaweza kuelewa na kufanya kazi kutumia aina tofauti ya habari kama vile maandishi, sauti, picha, video na misimbo ya kompyuta, yani computer codes kwa kimombo. Toleo hili la kwanza la Gemini AI lina viwango vitatu vifuatavyo. Kwanza, kuna Gemini Nano ambayo ndio ya kiwango cha chini na inaweza kufanya kazi bila kutumia mtandao. Pili, kuna Gemini Pro ambayo ndio bora zaidi na ina uwezo wa kutumika zaidi katika kazi nyingi tofauti. Tatu, kuna Gemini Ultra ambayo ndio kubwa zaidi na yenye uwezo wa kufanya kazi ngumu zaidi za kipekee. Kulingana na kampuni ya Google, Gemini AI imepiku GPT katika takribani vigezo vyote vya kukagua ushupavu wa akili bandia. Matukio haya yanaonyesha kasi ya mashindano makali ambayo yanaendelea katika nyanja ya utengenezaji wa akili bandia. Kulingana na vile mambo yanavyobadilika kwa kasi ya juu katika utengenezaji na uboreshaji wa akili bandia, je, maoni yako ni yapi kuhusiana na athari za teknolojia hii kwa mwanadamu? Tafadhali shiriki mawazo yako katika nafasi ya komenti hapo chini, na asante sana kwa utazamaji wako.